Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku hii. Ni siku ya kipekee ambayo imempendeza tuweze kupata ujumbe huu kwa pamoja, na wakaribisha katika maombi ya Jumatano. Natumai Mwenyezi Mungu amekuwa pamoja nanyi, amewalinda, amewatunza katika katikati ya sehemu ya juma hili. Na katika siku hii tunashukuru Mwenyezi Mungu ya kwamba siku hii ni siku ambayo ameweza kutupa ili ya kwamba tukaweze kumshukuru yeye. Na jioni ya leo ningependa tukaweze kupata neno kutoka katika kitabu cha Luka, Luka 9 mstari wa 46, 47 na 48. Kabla tuweze kuanza, na tuombe. Mtakatifu Baba ushiju mbinguni, tunasema asante kwa ajili ulinzi na uongozi wako. Nashukuru kwa ajili ya ulinzi wako na utukufu wako. Wakati huu tunajikabidhi mkononi mwako, kaweze kuwa pamoja nasi, tulinde, tuongoze neno lako na likaweze kupata nafasi katika maisha yetu kwa njia ya kipekee. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Asante. Sema ya kwamba neno la leo linatoka katika kitabu cha Luka sura ya 9 mstari wa 46 hadi 48. Na hapa tunaona 46 inasema, then a dispute arose among them as to which of them will be the greatest. Ugomvi ukaamka katikati ya wanafunzi wakishindwa ni yupi ambaye atakaye kuwa mkubwa katikati yao, ni yupi ambaye atakaye kuwa juu ya wengine, ni yupi ambaye atakaye kuwa mkubwa katika hao. Na hili lilikuwa ni jambo ambalo liliweza kuwasumbua sana wanafunzi, ya kwamba ni nani atakaye kuwa mkubwa katikati yao. Na Yesu akaamua ya kwamba anataka kuweza kuwapatia funzo la kipekee kutoka katika wazo hili, ya kwamba kila mmoja anataka kuweza kuwa mkubwa. Jambo hili ni liko ndani yetu, kila mmoja wetu. Hakuna mtu ambaye hataki ukuu katika maisha yake. Kila mmoja anataka kutambulika, kila mmoja anataka nafasi yake kaweze kutambulika, kila mmoja anataka kujiwekea nafasi ambapo atakuwa anatawala. Na utakuta kwamba kila mmoja wetu tumeweza kujijengea himaya zetu tofauti tofauti. Kila mmoja yuko na kahimaya kake, amekaweza kukainua na akaweza kutawala. Inaweza kuwa chochote, inaweza kuwa ni kazi yako, umeweza kuinua, unatawala pale kiasi ya kwamba hautaki mtu yoyote akaweze kuingia katika himaya yako, akaweze kuja kukudunisha. Na kwa sababu hiyo unachukulia hilo likiwa ni jambo ambalo la msingi na la muhimu sana katika maisha yako. Ni kitu ambacho ni cha busara sana kwetu tukaweza kufahamu jambo hili, ya kwamba iko ndani yetu, ya kwamba kila mmoja anatafuta. Hata Adamu na Hawa anaposikiza sauti ya nyoka, anaposikiza sauti ya Lucifer wakati ule, haisikizi kwa sababu ya kitu kingine. Alitamkiwa jambo ambalo litamfanya akaweze kuwa na control ya hali fulani, na kwa sababu hiyo akaweza kutaka sana kuweza kufikia sehemu hiyo, na akaweza kuingia katika jaribu aliloingia. Wengi wetu tunaingia katika majaribu makubwa kwa sababu tunataka kuweza kutawala, tunataka mamlaka yakaweze kuwa katikati yetu. Wanafunzi wakajiangalia, wakaona ile mambo makuu ambayo Yesu anayofanya, akasema ya kama nasi pia tunatamani tukaweza kuwa. Kuna utakuti ya kama hili ni wazo ambalo limekuwa katika wanafunzi, mpaka wanafunzi wawili wakaenda wakazungumza na wazazi wao, na mama akaweza kuandamana pamoja nao, akamwambia yes, nitaenda kwa Yesu, nitaenda kuzungumza naye ili ya kama nitakapokamilisha mazungumzo yangu pamoja naye achukue mmoja wenu akaweza kumweka katika sehemu ambayo ni bora zaidi. Na hakuogopa, akaweza kumwendea Kristo, akamwambia kwamba ningependa ya kwamba utakapoinuliwa mtoto wangu mmoja akaweza kuwa mkono wako wa kuume, mwingine akaweza kuwa mkono wangu wa kushoto. Haya yote ni jambo ambalo lilikuwa linawasumbua, ni taswira ambayo tunaiona imewatatiza sana wanafunzi katika maisha yao. Nasi pia sisi leo hii jambo hili liko katikati yetu, ya kwamba tunang'ang'ana sana kila mmoja maishani mwake, tunatafuta sana tukaweze
kutafuta ama tukaweza kutawala kwa kiwango fulani, na kwa sababu hiyo inakuwa ni ngumu kwetu kuweza kuona mapenzi ya Mwenyezi Mungu katika maisha yetu, kwa sababu tunachotaka ni ukuu, kiasi ya kwamba kila jambo unalolifanya, hasa unapokuwa umefanya kwa mambo yanayohusiana na imani yako, ungependa ya kwamba watu wakaweza ku appreciate jambo hilo, na tutaweza kwenda umbali kiasi ya kwamba kutafuta watu watakao tuzingira ambao watakuwa ni kama cheerleaders, watu ambao watakaoweza kuwa na shangilia kwa kila jambo ambalo tutakuwa tumeweza kulifanyia, japo tunamfanyia Mwenyezi Mungu, lakini ukuu tunaopokea kwa ajili ya kuhudumu ni kitu ambacho ni cha muhimu sana. Mchungaji, labda pengine nitaweza kutaka sana, nikitakapokuwa nimekamilisha kuweza kuzungumza, niweze kuona watu wengi wameweza kunisikiza ama wameweza kuja na kuelezea jinsi ambavyo wameweza kuguswa ama wameweza kupata nafasi imeweza kuinua. Sote tunatafuta sana, tunatafuta sana ukuu huu, na utakapokuta ya kwamba kama ninakosa nafasi hiyo, kama hakuna mtu anayetambua nafasi yangu, inakuwa ni sina umuhimu tena. Na kwa sababu hiyo nasema asante kwa ajili ya changamoto ambayo tumeweza kupitia katika ulimwengu. Sasa imetupatia nafasi, kila mmoja yuko ndani ya nyumbani mwake, kila mtu anatoka anaenda kazini, labda pengine kama inapatikana ukimaliza unarudi kwako. Ni wakati wetu wa kuweza kuangalia sasa umuhimu wa uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu. Kwa wakati mwingi tumeweza kuweka uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu kwa mtazamo wa wanadamu wataweza kufikiria nini. Sasa ni wakati wetu tukaweza kuketi na kuweza kuangalia sasa uhusiano wako na Mwenyezi Mungu uko na faida gani, wakati hakuna mtu yote mwingine anayekuangalia. Uhusiano wako na Mwenyezi Mungu, ibada yako na Mwenyezi Mungu, hakuna mtu mwingine atakayesema ya kwamba imekuwa katika nzuri ama imekuwa mbaya kulingana na mtazamo wa wanadamu, lakini ni wewe na Mungu wako, ni wewe na familia yako, ni wewe na watu ambao wameweza kukuzingira, watakaotambua ama watakaoweza kuona kila ambacho unachofanya. Na tusaidia tukaweza kutoka katika wingu ambalo lilikuwa limeweza kufunika wanafunzi, wakang'ang'ania sana wakaweze kupata nafasi, wakang'ang'ania sana wakaweza kupata nafasi ya kuweza kuongoza, wakaweza kupata nafasi ya kuweza kusimama, wakaweza kupata nafasi ya kuweza kutawala. Lakini kwetu sisi leo hii Mungu ameweza kutupatia nafasi ya miezi miwili, labda pengine itakuwa ndio wa mwisho huu, tukaweze kukaa na kuleta ibada yetu mbele za Mwenyezi Mungu pekee, na utakuta ya kwamba itamfanya tofauti kubwa. Iwapo katika lockdown, katika nafasi hii ambayo hatujapata nafasi ya kuweza kukutana katika ushirika, itakupatia nafasi ya kujua kwamba ibada yako anayehitaji ni Mwenyezi Mungu. Na ndio sababu Yesu akafanya hivi, alipoona ya kwamba tatizo hili ni kubwa, akaweza kuwaletea suluhisho katika maisha yao. Akawaambia hivi, and Jesus, perceiving the thoughts of their hearts, took a little child and set him by him. Yesu akaweza kuchukua mtoto mdogo na akaweza kumpakata. Anapompakata akawaangalia wanafunzi na akasema ya kwamba yoyote atakayenipokea kama jinsi ambavyo mtoto mdogo ameweza kunipokea katika njia hii, yoyote ambaye atakayenikubali jinsi ambavyo mtoto mdogo ameweza kunikubali namna hii, na atakuwa ameweza kupokea mtu yoyote ambaye nitakayeweza kumtuma, na kwa sababu hiyo atakuwa mkuu na atasimama na atakuwa pamoja nanyi kwa muda wote. Utakuta kwamba kwa sababu ya ukuu, tutaangalia ni nani ambaye tutaweza kumpokea. Kwa sababu ya kutafuta ukuu, utaweza kuchagua ni nani utakayemsikiza. Kwa sababu ya kutafuta ukuu, utatafuta ni nani ambaye atakayeruhusu kuweza utakayeweza kuwa na ushirika naye. Kwa sababu ya kutafuta ukuu, utajaribu ka group, ni ka group gani ambapo nitaweza kukaa nako. Kwa sababu ya kutafuta ukuu, kuna mambo mengi ambayo yataweza kukuzuia usiweze kupokea mtu yoyote yule. Lakini Yesu alichukua mtoto mdogo, alitazama kaona ya kwamba kuna mtoto mdogo hapa, akamchukua na akaweza kumpakata. Mtoto hakuwa na jambo lolote, aliweza kumkubali na akaweza kumpakata. Ni mfano wa kipekee ambao Kristo aliweza kuonyesha ya kwamba kadri tutakavyomkubali Kristo sawasawa na vile ambavyo mtoto mdogo ataweza kukubali wito wake ndani yetu,
hakuna yoyote ambaye Mwenyezi Mungu atamtuma katika maisha yetu tutakosa kuweza kumsikiza. Anaweza kuzungumza na ndugu yako ambaye hamuelewani kabisa, lakini kwa sababu umemkubali Kristo sawasawa na vile mtoto mdogo anavyokubali mtu yoyote akaweze kumkaribia ama kuweza kukubali mabadiliko katika maisha yake, atakuja katika njia tofauti tofauti, atakutumia ndugu yako, atakutumia mtoto mdogo, atakutumia mtumishi yoyote, na utaweza kupokea, na zaidi ya kuweza kupokea utakubali maisha yako akaweza kujengeka na utabadilika, utaweza kuishi maisha tofauti katika ulimwengu tunaoishi leo hii. Anayeendesha maisha yetu ni Kristo. Anayepangilia wa uzima wetu ni Kristo. Anayetuachania na uzima huu ni Kristo. Kila kitu ambacho kinachotendeka katika ulimwengu huu, Yesu ndiye anayetaka akaweze kuongoza maisha yako. Iwapo kama ataweza kuongoza, iwapo kama utakubali akaweza kupata nafasi ndani ya moyo wako akaweza kukuongoza, atakuongoza katika mazuri yote, atakuongoza katika uzima wote, atakuongoza katika mambo ya kipekee katika maisha yako ambayo utaweza kuyaona. Lakini kinachozuia ni kwa sababu tumeweza kuweka kiwango cha vile ambavyo Mwenyezi Mungu ataweza kuhusiana pamoja nasi. Tunataka kaweza kutuzungumzia katika lugha fulani, tunataka kaweza kutupanda katika hali fulani, tunataka kaweza kututembelea katika hali fulani. Katika hali hiyo utakuta kwamba tunaweza kuweka mipaka, lakini kama si ukuu tunaotafuta, ni Mungu tunaoutafuta katika maisha yetu, haitajalisha atanituma kuweza kwenda wapi, haitajalisha ataweza kuniletea neno katika njia gani, nitakuwa tayari kusikiza sauti yake. Atakapoileta katika chombo chochote kile, nitaweza kumsikiza. Na hii inatuletea changamoto kubwa katika maisha yetu. Ni nani aliye mkuu katika maisha yako? Je, ni Mungu ama ni mambo gani ambayo umeweza kuyaweka katika maisha yako ambayo yako na nafasi kubwa kuliko uzima ambao Mwenyezi Mungu ameweza kukupatia? Leo hii mchagua Mwenyezi Mungu, ukampatia nafasi ya kwanza katika maisha yako, mpatie nafasi ya kwanza katika moyo wako. Atakuongoza katika mahusiano yako, Mwenyezi Mungu atakuongoza katika ushirika wako, atakuongoza katika familia yako, atakuongoza katika kazi yako, katika kila hatua utakayopiga katika maisha atakuongoza, kwa sababu yeye ndiye mkuu halisi katika maisha yetu. Hakuna jambo lolote tutakaloweza kulifanya katika mikono yetu likaweza kutufanya sisi tukaweze kuwa kuu. Hakuna ukuu wowote utakaweza kupata katika ulimwengu huu. Wako watu wengi na mifano mizuri ya watu ambao waliweza kutamaniwa na wakaweza kuthaminiwa katika ulimwengu huu, lakini leo hii wako wapi? Hawapo tena, kwa sababu ulimwengu huu utapeana ukuu ambao ni temporary, ukuu ambao hautadumu, ukuu wa muda mchache. Lakini tazama watu ambao waliweza kuyapeana maisha yao kwa Kristo, japo wanaweza kulala, lakini shuhuda zao zinazidi kuweza kutuongoza. Wanafunzi waliishi wakizozana, lakini ile siku walipotambua thamani yao mbele za Mwenyezi Mungu na wakakubali kumfuata Kristo kwa neno lake na kila kitu ambacho aliweza kuagiza, wanafunzi walitoka na wakaweza kuifanya kazi. Leo hii tuko hapa kwa sababu ya juhudi ya kazi ambayo waliweza kuifanya. Waliachilia mambo ya ukuu, lakini wakashika neno la Mwenyezi Mungu. Leo hii utakapokubali Yesu akaweza kukutumia, utakapokubali Kristo akaweze kuwa namba moja katika maisha yako, atakuweza kuinua katika ukuu wa kipekee. Lakini wapo kama tuweza kutizama ulimwengu, utaweza kuniweka katika kiwango gani? Jamii itaweza kuniweka katika kiwango gani? Ushirika ambao ninaamini utaweza kuniweka katika kiwango gani? Wapo kama hayo ndio malengo yetu, tutakuta ya kwamba tutaweza kuangamia. Lakini kadri tutakapomchagua Kristo, tutakapomchagua Mwenyezi Mungu akaweze kuwa mkuu katika maisha yetu, itafanya tofauti kubwa sana katika maisha yako. Leo hii niombe langu ya kwamba Mwenyezi Mungu akaweze kukujalia ukaweze kumchagua yeye, akaweze kuwa namba moja katika maisha yako na akaweze kujidhihirisha katika maisha yake. Inawezekana. Mchague Kristo leo hii na utaona jinsi ambavyo ataweza kubadilisha maisha yako. Mungu akaweze kubariki. Tuombe. Mtakatifu Baba ushie juu mbinguni, tunasema asante kwa ajili ya ulinzi na uongozi wako. Tunashukuru kwa ajili ya neno lako. Baba, wewe ndio mkuu katika maisha yetu. Hakuna jambo lolote ambalo linatuingiza wasiwasi katika ulimwengu ambao hauwezi. Kila jambo ambalo linafanyika katika ulimwengu unalifahamu, na tunaomba ya kwamba ukaweze kutupa uwezo wa kuweza kustahimili changamoto zote
tunazopitia, lakini katika maisha haya tukakuchagua wewe ukaweze kuwa mkuu katika maisha yetu, ukatuongoze kwa kila jambo na katika kila hatua tunayopiga tukaweze kuona mkono wako ukiweza kwa pamoja nasi. Katika ukuu wako tutashukuru na tutalimidi na kulitukuza jina lako. Kuwa pamoja nasi sote ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Mungu aweze kubariki.